Yako. Ndoa. Ndoa ina nini? Kila nikikaa na bwanangu huwa tunakosana. Nikikaa mbali anakuwa na pesa, nikikija huku inakuwa hakuna pesa. Unakosania nga nini? Sijui. Niangalie. Wewe uliingia kwa hii nyumba ya huyu mwanamke. Unasubua yeye kwa nini? I'm facing you with the full power. Shh. Toka. Utoki. Ha? Kwani mko ngapi? Mimi. Eh. Mimi ni Lucifer. Lucifer. Mm. Lucifer mwenyewe. Mm. Si watoto wake? Mm. Lucifer ni wewe? Mm. Unajua Yesu? Unamjua? Mm. Ha? Mm. Unamjua kama nani? Siwezi kusema. Kwa nini? Hiyo jina. Eh. Ni moto. Uwezi kutamka? Mm. Ha? Mm. Na ulijua huyu mwanadamu anakuja hapa? Eh. Uliingiaje kwake? Huyu? Eh. Niliingia kwa sababu. Uliingilia wapi? Niliingia kitambo. Uliingilia wapi? Uliaccessia wapi? Hapa hapa tukitenge. Ndio, lakini uliingilia wapi kwa mwili wake? Kichwa. Ukiwa nini? Eh? Uliingia ukiwa nini? Niliingia tu nikakata nywele katikati. Ukaingia? Mm. Sasa unamtumia kama nani? Uzi mtumi kama kitu tunakuja na kaa hapo ndio namletea mashida. Alafu unashambulia watu wengine huko. Lucifer. Sasa wewe si Lucifer. Touch. Come out. Come out. Come out. Come out. I break every bondage. I break every bondage. Lucifer. Lucifer. Ona Yesu yuko hapa. Uongei. Chukua mizigo yako. Beba Lucifer. Aya chukua. Umeenda. Beba. Umeenda. Unaenda wapi? Haenda kuzimu. Unajua njia. Haya enda. Tembea nione. Tembea. Tembea. Enda. Lucifer. Go. Go. Enda. Mwambia ende. Mwambia enda. Enda kuzimu. Enda. Enda. Toto. In the name of. Achiria moto. Fire. Fire. I set you free. Amka. Eh. Majina yako. Emily Makaruida. Emily, yes. Did you know what you are saying here? Mm. Unajua vile umesema? Mm. Uriwahi kujua mtu anaitwa Lucifer? Mm. Ni nani? Ni shetani mkubwa. Mliwahi kuwa na yeye? Hapana. Ujawahi kumuona? Hapana. Mnagobananga na bwana yako? Eh. Mm. Kila siku. Kila siku. Ukisema bwana Yesu, nakupenda. Niokoe. Bariki bwana yangu. Na maisha yangu kuanzia leo. Na watoto wangu wabarikiwe. I speak a blessing in your name, in the name of Jesus. Anga yako nimeibadilisha. Nimekutenganisha na ibilisi. You are free. Thank you.